Nataka niseme jana kulikuwa na mkasa kule Nairobi. Kulitokea na mlipuko wa gesi kule Embakasi, na tunazidi kuwatibu watu wetu na tunazidi kuwapa rambirambi wale ambao walipoteza watoto wao. Nimemsikia rais akisema kwamba wale wote waliohusika, maafisa wa serikali, eti wafutwe kazi. Nataka nimwambie aanze na wale marafiki zake ambao wako ndani ya wizara ya Kawi. Hey, we want him to start with the Minister for Energy. Ndio tujue kwamba ako serious. Shirika ambalo linapeana leseni linaitwa EPRA. Aanze na wao. Asiende kushika watchman wadogo kule kwa mlango alafu anasema ati serikali imechukua hatua. Jambo la pili, mimi nataka niwaombe wenzangu. Ukiona baba ama chama cha ODM kinakosoa mtu ambaye ameshikilia afisi ya umma, haimaanishi kwamba baba anachukia jamii ya huyo mtu ama ameanzisha vita na jamii ya huyo mtu. Nyinyi mnajua kwetu ni Bungoma. Mimi ni Mbukusu. Kule kwenye siasa za kitaifa wa Bukusu kuna mtu anaitwa Wetangula ambaye ni number 3. Yeye anashikilia bunge la kitaifa. Wakati ambapo Wetangula anakosea, hata mimi mwenyewe kama Sifuna lazima nimkosoe, nimwambie hapo umepotea.